Yeah. What up? Karibuni sana. Oya. This is the What Up Christian Show. Karibuni sana. To go on air live. Niaje Buddha. Sure. Kidogo, a brief commercial ni kuna album naenda ku release inaitwa Spiritual Combustion. Yes. Hiyo ndio debut album yenye na kam ku release. So look out this week yani itakuwa on all platforms. Unaweza kapurchase yani upate copy. Iko na ngoma kali kali. Moja yao ni hiyo yenye nacheza inaitwa Haki na Ukweli. Kuko na sound the siren. Kuko in spirit na in truth. Kuko na Are You Ready for the Dance Tonight? Kuko na Da Cypher, kuko na Salvation Cypher. List yani ni album Noma iko na 17 tracks yani. So tumecome in hard. Yeye unaweza kani promote yani. Yeah, it's up for sale yani. So look out for the links kwa social media pages zangu. Remnant 254. Pia anaju utapata glimpse of it yani kwa Icon Radio .co.ke Icon Radio at iconradio.ke. Yeah, so mambo ni hayo. Yeah, so look out for the album Spiritual Combustion yani. Kitu moja yani hiyo passion ya mziki imekuwa for a long time yani. Na over time yani sikupata opportunity kufanya hiyo album. So finally, ultimately, nikasema yani lazima nirudi niseme I did it. Not I'm trying to do, I did it. And nikafunga hiyo chapter, I did my best yani. So ni passion yenye imekuwa ndani yangu na hiyo message God alikuwa ameka ndani yangu. To reach out to people yani, more or less yani, hiyo ndio imekuwa ikinipush. Na kwa hizo tracks zenye ziko hapo ni tracks zenye zina minister to all ages yani, from the young to the old yani, ni kitu yenye ina minister to all ages yani. So ni kitu yenye inajenga kila mtu. Ukisikiza uwezi kusema ati mimi nimeshapita hiyo age or anything like that, kwa sababu the walk of faith yani haijui ati huyu ni mzai ama huyu ni mtoto yani. So itakubless hata kama wewe ni mtoto ama wewe ni mzai. It's for you yani. So look out for his Spiritual Combustion yani. Unaweza kapurchase. Unaweza purchase na M-Pesa, itakutumia album yote, una download all the 17 tracks yani. Yeah. This is my first album yani. Yenye nimefanya. And na hope kufanya, nimeshaanzia hata hiyo album ya pili polepole. Nimekuwa nikikusanya tracks yani for it yani. Na hii ni kitu moja yani tuna desire ku push to worship God in spirit and in truth yani, through the gifts that God has given us yani. Yeah, that's what it is yani. Yeah, mweza kasho support yani, kuni support yani, kubai album. Mi sell pia merchandise za Remnant Camp. Merchandise unaweza, nauza mahoodies, nauza t-shirts, nauza caps, nauza hata ma wristbands yani, kitu kaa hii. Yeah, is Remnant Camp yani. Yeah, so yeah, unaweza kanipigia simu 0722315070 ama 0732907130 and order your merchandise yani for Remnant Camp and for the Spiritual Combustion album yani, as you purchase yani. Yeah, unaweza kanipromote through that yani. Yeah, sure. Naweza kasema na hope kukuwa na different events za mziki through KHHH, through Icon Radio. Na so, na look forward for you guys kukuja kuni support na kuona what we do. And pia tulikuwa na Kile Fest. Nileza kuperform kwa Kile Fest, yani. So, look out kwa nini, look out kwa social media, utapata updates za events zenye na hope kwa nazo yani. Yeah. But other than that, barikiweni sana and look out for more of Remnant Camp music. The Remnant in the house representing KHHH, CHH, Remnant Camp in Icon Radio. Yeah, tune in, tunaenda live saizi.
Yeah, tuko live, tunaendelea na show. What up, yani? Yeah, tuko pamoja.